Okay, oli ku Ugandan lifestyle je bale koji okwasaganya. Nze wasomana mugamba chi, okansubire muri bulungi. 0550 18 18 16 koita no bango yamba abantu bafe. Ne tubanga tuliziganya. Soko kwebaza. Bana Uganda mwenaje musinziro kubanga muyamba abantu. Mwebale nnyo okubanga muyamba abantu bafe. Chemu ba musobodo otola. Chibako che chikola. Okukyusa obulamu bwabo. Ngezo kubanga pita mugeto zezenjawo. Nuko gero kumanya abantu bera batya. Real life stories. Ezadala. Sebo nkwaniriza. Sebo. Ojja kunyongera ku dobozi. Sebo. Je bale ko. Kale sebo. Je bale ko. Kale. Amanya go gwane muko. Amanya nze chaze Edward. Chaze Edward. Sebo. Chaze Edward ine miaka emeka. Ine miaka ali ana mwena. Ana mwena. Chaze Edward muno mwetuli. Mwokulide ozote okubera mu. Yo mwembadi okulidira. Emiaka jone jobra mwokulide mukatundu kano. Nso anembera ko kabuwa nemvayo. Nembera ko sadize zina sana. Okay. Inavani okanzi jawana. Mpozi wangambe gwani? Chaze Edward. Okay, Edward Chaze. Chaze. Oina family. Si ana family kwa family jina ina ina. Sigambe yo mchara. Jagale yema pekako. Yoko ko mama ntara bana bava. Oina abenganda. Nganda si ina ko leso. Wa gwele ni sikaza ngamganda wange. Iya kulachi. Ngoko accident na hapo. O muri ba muva chitundu chi. Ngo jeke cho kubanga. Tukulabile Kampala. Masaka. Oliwe Masaka. Abe chikacho bagamba oliwa gwanga chi. Ze tara gino fa mama ndi mga. Bagamba oli muganda. E Masaka yo sije muine bijja. Yoli bijja. Abe chikabo je bali abakume bijja. Family. Ye aliyo ali jajja. Ade nyo chesobola. Ye aliyo yakumange bijja. Mama tata oni mama oba kusala abana bameka. Ali abana baasa. Bali wa balada. Ali bafu. Wasigala omweka. Go ali omukulu. Anze nali omuntu. Shekeza bakatiwa. Wasoma koko? Ekyasoboka. Okay. Kuno ku Kampala mwami Kyazze. Obadde okola mirimu ki? Ali nkola mu taxi. Taxi. Ngani? Kondakta oyita. Nkola nga kondakta. Wali okola nga kondakta. Nga kondakta. Kuna ama kondakta nga lusi na ulimu mfuga mu ulimu. Ulimu ya nkula chi mfuga. O ina permit ya taxi? Permit jina ina ya guwaku. Chitegeza la ofisa professional driver nga ina permit. Ina ofisa driver ni ina permit ya guwaku. Ya guwaku. Guwa mkubaga ni ya mchosi cha COVID? COVID ya gira kutuka mgeranzi na limu mazoku. Okay. COVID agenda tuka ngo mazolwala. Mazolwala ngasicha ina mchibu. Tax ojikoze myaka meka. Tuzo na risi jikoze mbanga dana kwa na so kwa mimi mimi ala ni yemi kwaza. Anje ni wan tax. Wambutembe yi kwenye. Kuma yu mdo kwe iya iya iya. Tax yi bango, tomaze mbanga dene. Kwa na risi na limi nasi mimi ya kwa itano. Myaka nge itano jiwa demu tax. Chiche cha kujamu kufuga tax yu wamu kukube chichi. Mwadi. Bulwadde. Bulwadde kyo. Watuka n'olwala. Ningira mudwa ne bamwe madina walesi. Watuka n'olwala n'ogenda mudwa ne bagamba tya? Ensigo ndwadde. Kidi ni ensigo. Walole ensigo. Abasawo bakugamba bulwadde kyo bujiruma. Bamwe kuba nze bampandika ebbaluwa. Bamwe nti ensigo ndwadde mbuuza kiki ekijiruma. Nanga manaye bonna bafunye eddagala n'ogenda ku mateeka gaffe ojja kukola ki? Kutereera. Kutereera mpola. Nanga tyene bade baza ki? Kinnaayo. Tumala nakola ki? Kuziyinza n'okuba nga ngenda ku ddagala lyabwe. So ogenda nalemererwa embanga yali asobola okutambula nga sikyasobola kukola ki? Kutambula. Kutambula. Kimaze ebbanga ki? Ingina mu mwaka mulamba n'ekitundu. Mwaka mulamba n'ekitundu. Kitegeeza lwanga 2018 eyo.
Ogezo kula nsiko ngo ina family endala kadogera kuyo musajja. Family yangu. Eh. Ina ino mkazi nabo. Oba na mwana. Omwana omu. Wa miaka emeka. Miaka etano. Miaka etano. Bali ruddawa. Ale mkazi wina mwa kuwala na ala masichazo wako. Kuwela ubala bidia ina kula china agenda. Mwali mbeda mnoma njina? Mwali mbeda funawa. Nika limunyuba mtuatu vera. Mwiyandeka. Mbeda mancha vera wo. Kati unapika ni imiro kwa kwa sasuwa ya mtu landro dinabi wamba. Kusawa nizija na mtala kumera kwa. Nibangwa kunga mananga jango vera mkwa vanda. Omchala, omchala ongami ya nuba? Ulachi ya nuba? Kati mbeda ya soka na vera mkwa kumingiza. Nika mahindi ni wana hati ya naona. Zemu unji ye kwa ye. Taina mlimu kwa kula ye. Wabeda ngo okula mtaksi? Nga gobe zao mchana na vana. Bo walwala, ya gumikiza pangachi? Kama na hivi chingala mwezi nga mnana. Mwezi nga mnana ngo ulingulade? Ye. Uwensigo? Na wabeda ngo alaba tuye chigila mmasu. Mwanebi wakula vikula chi? Tebidu, tebidu. Tebidu chigala vika. Wana wakawasiwa, baba mkabile baga vya kulia. Nye njini ya takula. Okay. Ni nyumba baba anja. Kina kanyine ali balaga nokola ndi wakankozeje. Otudde. Otudde nevas. Sasa wakola chi. Sina mbandi cha kakule kula chi. Yena sana ngamwa neyiye kula chi. Kati omchara bwano banagenda. Abana ubona yagenda naye. Mapulira amara no mwana. Yagenda naye. Ewabwe. Bino sigalo. Sigalo. Kati nyumba bwe kulemerera. Landlord ya gamba ata. Landlord nyumba ya nimirira. Landlord yaja. Namba nyumba ya gakoni. Mugamba kam nchali mushuri gandi nyaji kulaje. Sasa singa naba mponye. Nja kuda mungu lengo lechi. Sasa sura namba a kali bintu bintu twale usende zemba de manja kandi wale muchi. Mu nyumba mwali muchi. Mwali mu ntebe kitanda. Kwa tv na imaze jitunda. Yabalabala sente mekazi yali akubanja. Wayambali ya mwamba mwere mandi mbwa chinana. Chinana. Ebintu byali biwere chinana. Ati ziwera mwera. Na ibalancing na atwale chitanda cho. Na kulanga nyumba nkalo. Kakati. Kati wakulanga nyumba nkalo naga afuruma. Bwo afuruma. Olo ina kudaka nanga kusuka ku street. Wide kusuka ku street kati nene nzija. Mwenye mwenye na kuwela kusia kula chie, sicha alaba huu. Kwa kwa gala chie, iba kukwari kukujia na iba na ni mwenye na mwenye mwenye. Sina kuwela, nani saba kula chie, unyamba. Na mwenye kula chie. Kusula na mba wanja kusula kwa mwa chie, asikile mfuta. Wa saba na iba? Hei. Akuyambe? Usule uwe. Usule uwe? Uwe. Naga sija kusula kusuza. Hei. Kwa na chie. Omsaji? Ino msaji ali na habana, kwa sina ngeenda kwa chie. Kuteka. Kuteka. Kukula. Biar siapa kerja. Biar aku leka. Jangan gua lagi mana. Kau balik aku yang ber. Boleh tak? Kau balik jauh. Balik gua mana? Dia kau mau jaga kau mana? Mana? Mana si si kau yang baka Amanda? Amanda dia tu dia Amanda kan yang gua nak masuk. Ini dia. Ah tu dia Amanda ke? Iya. Mau jaga mama mau sulap. Sulap. Biar tu si biar ina mana biar biar gua biar sulap aku. Nama aku dia gua yang gua nama aku suka cendera. Bino biçim. Bino, bu ya buradaydı bu. Mosul'a. Mosul'un bir yere oluyor mu? Bu kadar bino biçim ya sigaza okunsun. Şimdi siz mi kubik kutuya çok var mı? Evet, kardeşim için ne bileyim? Chino cha chibedi kwa chiwewe. Kati wazuka kumacha? Yuhu ali wadi. Kachino na chibedi njela wansi. Mbiebino? Kati njela wachino. Mbiebika. Niso kukuguma.
Ekiro? Ekiro. Njeze wano. Wano wansa wanyogoga? Njeko bino. Oteka uchi? Mbukutia. Ndabanga watu watu vye mkono. Ndi teko kutia. Nebuwe kaza kazao? Kaza kazao nizu ukulaka. Nebuwe kumachabu wabazi ugeno kula. Mbizinga nite kumchi. Kavera. Kati bozu kuka? Nga tanika kula business inga na wadano kubali katebe? Kaza kubali. Matula. Wafunye kukuya mkwachi. Mpawa wafunye. Manjisi. Ebi ukulia oruna ufunanga biya kuliachi? Ebi ukulia wafunye lukamere. Ada fanya sio fanya kulia kulia wana usinibila mbasa sio fanya ulitoa kulia kumichungwa nabo kuluma kuchungwa. Ndani yangu kukuata biya michungwa. Ii. Biya kidogo. Boda fanya mero sio biya michungwa. Michungwa magone la guno kama ni mbo kulia. Guno. Tesa fanya kama ni. Ebi yangu kula vigan. Sio biya michungwa. Sio michungwa. Kama wako na kuvuzina tuja bidara. Michungwa guori yako. Emmere nyanya kununya na kuzimpa kwa kwanza. Ndio kichuma ni kutuzini ndio. Oyo omchunga na kumira kama azi. Rudafunye cha kulia. Mwenda wenje gwerera. Wakali acho wakakerera. Tanafuna kuchakulia. Tanafuna. Bwata afune, uja kusula. Uja kusula. Nga chika. Mbira nga sinyangu jo wangali na mkama wangu. Mbira nga wadu wa hivu. Ma huzi mkali mwesa kusula, kulia. Na uji anjabi. Kati, okudo kano kubuji anjabi mwadu yoke lakono wadu wukuluma. Aba sawa wakambi. Stage yobra debwe bwensigo buli ku stage ki bwita gachi nachi e naze yobamu de namizenga nakuzo namizenga mugomo goku nina mugoku mfune nyene kwa ri basinta muskani ngini banga ri banga ngini muskani ngi toka muskani baskani nga banga nanga manesige mwe kwase chi ted never kusinge yene yokwachi I'm going to go to the house. Mukutambu kuyimirira afuna buki obuzibu mukutambula afuna obuzibu kuliyana nimizima mu maguru mu na joint zone zaze zikwachi zaze numa niba ngeze manje okusitama nana gana je buki bwana ganyi abasao izonabro ezo nazo nazo zimu kusign zensigo insigo bweto bweruma bweruma omuntu ramanye sigo bweruma mu nyonyo obulumi bwayo kwa olubwayo kwa musoka nze buli linga nalisi ya munyu asinya siya sukali Wala baadhi ya vizi jiko. Baadhi ba kujia kuchu? Sukari na umunyo. Umunyo matokeo. Msi ya umunyo si ya sukari. Katini baadhi na dawa baadhi na dawa inokuwa inokuachi. Ukumida. Huko leto kwangu soko sebintu hivi. Alika leba gani? Tuna kulia mnyo mchi. Mnyo mungia. Tuna kulia mnyo mbis. Kwa wangu mnyo mnyo mbis wazimba chi. Ebigere. Ebigere wazimba kuna mbele. Kwa tamazi mchi. Mwambiri. Kati, ewe na babika na mungu bichi bichi, wanda mbidia? Aswa ni nimba nga sichaa bidia, wabwe mbidia ranzila nga kwa chumi mizi mafu. Kwa wala tuka, nima peda, nima nga gula, na sari basi di, kwa dala, kwa dala. Daga dala sende meka, iwafuna? Da, nge jene, tualtu sasuwa kwa msulu mpola mpola. Nga sende zate zidi uwa. Aswa wala nima pali nga wali ti. Yaka labari kuwa masawo? Vosu ndio wana lino. Ya vidimi. Kutisivina. Kati wali pali no. Nivanga manga. Nakela kumacha uliteka yunga sinakula chi. Sinasenya, sinakula chi. Nateka wansu wali mnenira. Ndani kwa wanga kula chi. Dine njero jadira isa kubramudo? Ye, dine ndani jadira ita u. Ndani kwa wanga kula chi mkola. Ndagari ya mekari? Yesa tumuetano. Asa tumuetano? Ye. Ndani ya guwao.
Chibula kasi chakula chichari. Umajimanga chimaja mbuawo. Imazi miezi mbu munana. Miezi munana tumira dala? Simira. Mubira uti? Kani kutimbira usikipa sichana sende. Sina sichana mtu wa nyamba sinampa. Lambira wakati imbira uwezi. Mnyambuwa ni mbapa kwa mpande ni yankumawo. Echegeza weta agedaga ino mituwa la satu mwetano? Iti la satu mwetano. Nima lao banga chingorina? Mwezi. Buli mwezi weta agedaga satu mwetano? Satu mwetano. Liyedi okari ino kumana liyo? Aholu ni dala. Ya meka diyo? Wanyo? Ndala, ya. Bebantu bafe embera gye bawangalira mweyo ono mukulu amwita Charles Edward mchala yagenda family yagwa otaina ba Luganda yali muvuzi wa taxi yarale nsigo yembera gye wangaliramu taina bujanjabi asula mukabanda kamanda akamukwana gwe yamuyamba wansi wawa no chine chibanda oli akisibanga kolera business ze kutundira manda ke nenga omanye embera bwebere mbi tewali chakola oli aga munenge oli mukwano gwange ka nkwazige ofuna wosula be bantu bafula be babira mubaddala olusi tubira be bitunga bilinge byokusaga that's what happened wansi wa nyogo ganga bo chulira mwami cha zeno rado munuma muno mwasula awado changa bakuteta ka oli no ya mtwalo ina mukanana eri oli agala buli tuvanyola banga si imala weeks 2 ndo kubana lyo manyo kubana lyo tunabo oli no ya mbolo mukaga. Aha. Wala nalo vanyala kisibili. Nalo vanyala chilega vanyala kisibili. Mwita ake mituwa lukumi. Ejali ni dagala. Ejali ni dagala. Eri waka wawoli ina. Wawoja kuona. Ila kango ma gwembangi inalimira. Oyo chisa chija kutuka ngali kuzechi. Ya kutuka ntelele. Ya kwa wangu mati. Kwa kutuka nimba kuzi kari chichi. Musauda chi. Chetakisa wiva zetakisa kujibuamu. Kwa zenti ya nangamba. Soga na kujibu wa mti nsiku wa ndoka kwa chini. Mbaji jamu kwa inakufa? Nangu ndoka soga nsiku wa mti. Nangu ndoka soga nsiku wa mti. Alina gramba mtu gina kwa mwili kweru. Alina soga kwa chukui ya mba. Evi ya beye imyo. Neka mbune wakue chisoga kwa wako. Amu mbisoga wako. Gina mchika. Rivali wa ngambi. Minyo kusenti. Mba ngini mguni mwalo no. Tereska ni wawo kwenye gira. Ikila yuna. Rivali wa ngini mwanyimbi wa kuna mnana. Kwa kwa badimba kwa hivyo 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 hivyo. Kati mbuza? Aniyo kula kudaga leji? Kwa kutokula? Kati kutaga kwa kwa yuna linga lili nchakola machari na kasenda. Mbwa mbula? Nani mbula. Nika li kwa ya guawu. Chakola cha. Kwa hivyo hivyo hivyo. Chinga yuna gira mduwa li. Senda. Sina chi. Umazeba anga na mezi munaano? Masikira mduwa li. Kwa mila daga? Sina daga ya guawu. Ourumi? Umkulocha? Ya nivyo yuna mizi wa. Ujawa yafuna Bobu. Siku wa zimeza wana penikira? Penikira kari. Kira kuku penikira. Nziza kwa kurumi. Kwa singa kuna kurumi msa wangam neka? Yuna saa wana kari wene mba mpuli wa kurumi. Kwa huli kwa kudemba ne kumbaba msana? Kwa huli kwa saa wana wachi. Mbanga ntambula wa kutula. Mbanga sifiri ntambula nila mandu. Niwe mba ntambula wente ni nkona kaka inja. Niwe mba ntambula nkona kwa voti. Niwe mba nkona kwa voti. Niwe mba nkona kwa voti. Sio na stamina. Sio na stamina. Mwana. Kuri yeye ni na stamina. Katika injala, ujiga sana ubradi. Injala sana ubradi. Kete kwenye kana kumi kumi kwenye kwenye mira, boka boka mbola ni sumeka bicha. Kada watu wangu wafanya bicha. Yangu zamba sawa. Kuni yamba kufunika uendera. Kuni yamba kufunika cha kulia na kuni zidi yamba. Zungu kwa. Okay, uchali ku lifestyle, uchali no mwami Edward Chaze kunsonga aine nsigo zimuruma kidin. Ebyokula taina asula mukabanda wano wansi, wakula gobiri wa asula gwa mwamanyi. Mbera jari miyeyo, msaba tumukwatize ko mbera jari basobode. Tulabe, Chaze. Abantu badonga abakuyambe kinachi? Wali chimele sawa kunyamba, kufu ya chokulia, nukusula, nukujanjabi. Isawa yuko kwa ndivuvi, mbele jini munda sana mchele kwa mbele ambinyo. Dan sawa na wili aina cha aina nyambi. Mbele tewe kwa chete yambi. Nyo mchele na nyamba ina susa kuwa nwe mbele. Mbango ya mnyumba, zebanga chile kwa mbele wa wendi. Biebika mbobia
ndiyo mwami Edward Chaze bwato bwapitunyonyode nsene tukido abantu ali bubi by the way koneka tusoda mufuni yoto kamufunire ati nabeko engeje akyusamo bulamu aya abama abali ba doctor ni kidney zero manama muchimanyi obere bulunji mwera.